are seeing our athlete in our last tour as we escort her. So Poleni sana athletes, and thank you for the support you have done. Thank you for even, you know, all these ceremonies we have done here. It shows that you are one and this, you know, one family, and we are all doing the same thing. Thank you very much, and may God bless. Yeah, thank you for being reminded. I'm told that we have got other foreign athletes who are here. Could we ask them to stand? Those who have come from outside Kenya, if you are here, please. And if possible, you can even come here. We introduce you. Are they here? Foreign athletes, foreign coaches, foreign officials. Do we have any? Okay, kama hakuna, maybe bad wako, nasikia wako, they are somewhere. Uganda, from Uganda specifically. Uganda? Yeah. Okay, labda bad wako uko inje, lakini nasikia wako around. So wale ambao wamekuja, munakaribishwa, and thank you for coming. All the very best, and God bless. Thank you. Thank you very much, President. Thank you very much, President Athletics Kenya. Welcome, Dr. Kipchoge Keino. Dr. our legend, welcome. Ladies and gentlemen, from here now, we'll be moving to another program, but before we go to the next program, there is some announcements. First, Eliud Kipchoge has sent his condolence. He's in Greece for a national assignment. Amesema pole. Catherine Dereva, together with Athletics Kenya Prisons, have sent their condolences. Joseph Ochieng from Nyanza South. Catherine is here with us. Catherine, at Athletics Kenya Prisons. Thank you very much. Joseph Ochieng from Nyanza North. Wametuma risala sao. Lemotit Athletics Camp, KDF Athletics Kenya, wametuma pia. The Mangira family, the fraternity of Bahrain athletes, led by Rose Chelimo, wametuma. We have also Father Stanley Tanui. Thank you so much, Chief. Matangazo machache, bado tunawasihi, tafadhali wenyeji kidogo tu tuwape nafasi wageni. Basi vaccination ya COVID tafadhali inaendelea pale kwa gate. Ikiwa labda hujapata chanjo, tafadhali tumeletewa leo mpaka hapa kwa uwanja. Ya pili ni kwamba matangazo hayo yanapeperushwa moja kwa moja na AK ama Athletics Kenya Facebook page pamoja na YouTube. Pokea pole kutoka Lanson Foundation, tukiongozwa na Alfred Koech Sajin, Benjamin Kitur, Chairman Nandiga Kaburua, Joshua Sang, Emo FM na mwenyambia wako live, James Tanui ambaye ni veteran broadcaster ya Kalenjin, amesema pole sana. Kuna notebook ambaye niko naye hapa, ilianguka wakati athletes walikuwa wanaimba hapa, tafadhali niko na notebook ya KWS. Tanui. Thank you very much. Thank you, Vitalis. Now, we want to go to our leadership, and it's my honor and pleasure to welcome the area MP, Honorable Dr. William Wilson Kogo. Welcome, sir. Thank you, Sana. But asante sana kwa nafasi hii tuweze kuomboleza pamoja na familia na hasa ndugu zetu the Athletics Fraternity na wakaaji wa sehemu hii. Kwanza kabisa, kabla sijasema lolote, Mr. President AK,
thank you very much for the proposals you have made, that you are going to have a task force so that the task force can really look at the issues of the athletics. Many a times we would come to a forum like this and we may end up not giving a solution to the problems that we have. So kabla sijasema lolote, Mr. President, thank you so much for that move that you have taken. And my only prayer is let us also get that report as members of parliament, so that where there is need to amend the existing laws, then we can go further to do that for the sake of the safety of our athletes. I think that is very important. Familia wasasi wa msichana wetu ambao wametuacha, Agnes Tirop, familia kwa ujumla, viongozi wenzangu tukiongozwa na governor wetu wa Nandi, senator wetu na viongozi wengine ambao wako pamoja nasi, the family of the athletics in our country wakiwa na viongozi wao na president Athletics Kenya, wakaaji wa sehemu hii, watu wa Chesumei constituency, marafiki wetu ambao wametoka mbali, CAS wa sports ambao wameungana pamoja nasi siku ya leo, commissioner wetu, na wote ambao wamekuja kwa ajili ya maombi ya siku ya leo na kuomboleza katika mashishi hii. Kanisa letu la Catholic ambao watatuongoza, nimeona pia makanisa mengine wako hapa, Bishop wa AIC nimemwona pia hapo hapa, ndugu zetu wote ambao wamekuja. Mimi ninaposimama hapa kwa majina Daktari Wilson Kogo, vile mmesikia mimi ni mjumbe wa sehemu hii. Tumekuwa na familia for the last 2 weeks or so, na katika harakati hiyo tumekuwa tukipeana pole zetu kwa familia, tumeweza kusaidiana pamoja kwa njia moja ama nyingine, na nafikiri yangu kwa siku ya leo ni kuweza tu kutoa shukrani kwa kila mmoja wetu ambao wameweza kufika kwa siku ya leo, na hasa wale ambao wamesimama pamoja nasi wakati tangia wakati tulipopata jumbe ya kwamba huyu msichana wetu ametuacha. Na kwa hivyo nitaungana pamoja na president wa Athletics Kenya nikisema asanteni sana kwa kila mmoja wenu ambao ameweza kusimama pamoja nasi wakati tumekuwa tukiomboleza kwa kifo ya Agnes Tirop. Kimejege mwago ngui ndeboma enjituko ndegotuno ninyu governor ninyo leadership nebanande tugul mitesene tayo mi Alfred Keter abiongozi jejo tugul MCS jejo, tunataka tuseme asante sana kwa ile kazi ambayo tuliweza kufanya pamoja, ni kwa ajili ya kusindikiza huyu mtoto wetu. Kongoi mi singi njitukul ndabuji ya wasabi jita kuninyo kumotinyoga gurugora kuninyo. Tutasimama na Agnes kwa sababu alipokuwa hai alikuwa ni wetu, na hata wakati ambapo amelala bado ni wetu. Ndio maana tunasimama hapa tukisimama pamoja naye, tukisimama na ndugu zetu kutoka athletics, tukisimama na familia na wakaaji wa simu hii. Sisi wote tumepoteza mmoja wetu. Na kwa hivyo ninaposimama hapa sitasema maneno mengi, na ningetaka pia tuweze kuheshimu familia ambao walisimama na wakasema itakuwa vyema tukimpatia respect ya kutosha huyu msichana wetu. Na sisi kama viongozi hapa tumekubaliana ya kwamba hatutaingiza siasa ndani. That was the request of the family. Na kwa hivyo tutasema tu pole, hatuna mambo mengine, na kwa hivyo wala ambao watanena hapa hawana mambo mengine, ni kusema tu pole, mjue tu amekuwa hapa. Na kwa hivyo hiyo ndio ombi letu hata kwa viongozi wetu. Otherwise that is the agreement we have made, that hatutaongeza mambo mengine. Na kwa hivyo mimi ninaposimama hapa ninasimama kwa niaba ya wakaaji wa sehemu hii. Hapa ni Chesumei constituency. We have lost one of us. We have lost an icon. As somebody has already described here, it is very difficult to really explain how we feel
Chesume constituency is a powerhouse. Nandi County is a source of champions. Na kwa hivyo tunapoongea hapa, I've lost one of our treasures as Chesume constituency, as Nandi County. Na kwa hivyo ninaposimama hapa kama kiongozi wa sehemu hii, we are really pained and we really felt it when we lost Agnes Tirop. Na kwa hivyo niseme tu kwa ufupi ya kwamba mimi na familia yangu na kwa niaba ya wakaaji wa sehemu hii niweze kusema pole sana kwa familia, niweze kusema pole sana kwa wasasi wake, pole sana to the athletics fraternity, pole sana kwa wakaaji wa sehemu hii na sisi wote ambao ni marafiki wa wakimbiaji wetu. Tuseme pole sana. Mutia Missing Governor, you've lost one of the treasures in Nandi County. Pole sana ndugu yangu Bana Cherargei, na sisi wote ambao tumekuja hapa tunasema pole kama viongozi na zea mengi kupita hapo akibua kisigele mutsing amejosa mkitingo mwingine sapke alogone itaka kidogo sana kanisa wamesema in the next 30 minutes they must be taking over kimejiki som kisigele enkando ichimide kwenu ndio kumwe kwa dakika moja moja alafu tumalize hivyo. Kabla sijaita governor wetu na senator wetu, wacha ni muite sasa commissioner wetu wa Nandi aweze kutoa pole zake, alafu tuharakishe tu namna hiyo, within a very short time tutakuwa tumemaliza. Commissioner wetu, kuja upeane pole zako. Asante mheshimiwa na waombolezaji wenzangu. Mimi naitwa Herman Shambi, ndi county commissioner wa Nandi. Tumekuwa na hapa na familia hii tangu ya mambo ya toki. Na bado tunazidi kusema pole kwa shujaa wetu huyu ambaye tumempoteza. Lakini it's an eye opener hata kwa watu wangu wa usalama, niko na security team, naomba ya county na support spray. Alafu tuko na ngao pia machifu wote wako hapa, asante sana. It's an eye opener na tunashukuru tangu rais alipotoa tamko akiwa safarini, maofisa wetu ambao walifanya hii kazi kwa haraka zaidi tunawapongeza sana, and we know justice itapatikana.